Siku ya leo tutaenda kutimiza utangulizi wa somo letu ambalo lilikuwa linahusiana na maswali magumu kuhusiana na uwepo wa mwanadamu katika hii dunia. Mwanadamu yupo katika hii dunia si kwa bahati mbaya, bali yupo kusudi maalum, na ili kusudi tutaenda kulielezea kwa kina na kwa undani zaidi kwa vipindi ambavyo vitakuwa vinafuata. Vipindi ambavyo vitakuwa vinafuata vitakuwa ni vipindi ambavyo tutaenda kuelezea kwa undani zaidi yale maswali matano ambayo yanahusiana na uwepo wa mwanadamu katika hii dunia. Swali la kwanza lilikuwa linasema sisi ni wakina nani? Tulisema hili swali ni swali ambalo linalenga utambulisho wetu wa ndani kabisa, utambulisho ambao uko ndani ya roho zetu, utambulisho ambao uko ndani ya mioyo yetu, na si utambulisho ambao jamii inatupa. Utambulisho tulionao ni matokeo ya jamii kutupa, na jamii imetupa utambulisho kwa kutupa taarifa, kutupa mawazo ambayo yalikuwa kwenye mazingira ambayo yanatuzunguka. Swali la pili lilikuwa linasema tumetoka wapi? Pia tutaenda kulijibu kwa kina. Swali la tatu lilikuwa linasema kwa nini tupo duniani? Swali la nne lilikuwa linasema tunaweza kufanya nini? Na swali la tano linasema tunaelekea wapi? Kwa hiyo haya maswali ni ya muhimu na ni ya msingi sana kwa kila mtu ambaye yuko duniani kuyajua, kwa sababu ndiyo maswali ambayo yanalenga kusudi, utambulisho na uwezo ambao uko ndani ya mwanadamu. Na uwezo uliopo ndani ya mwanadamu umewekwa ili uweze kusaidia kutimiza lile kusudi la awali na kusudi la msingi, kwa nini mwanadamu yupo katika hii dunia. Kwa hiyo kama tulivyoona katika dunia yetu hii kuna changamoto kubwa sana, kuna janga kubwa sana la watu au wanadamu kuweza kuyajibu haya maswali. Na wengi walizania teknolojia labda zinaweza zitusaidie kujibu maswali, lakini matokeo yake teknolojia imekuwa ikitusukuma mbali sana na haya maswali. Imekuwa ikituweka mbali na haya maswali, badala ya kutusogeza karibu ya haya maswali imekuwa ikituweka mbali. Kwa hiyo tunasema solution ya kujibu au solution ya kujibu haya maswali au ya kutatua haya maswali si teknolojia zaidi kama watu ambao wanashughulika na sayansi ya ubongo kama wanavyofanya, lakini kitu ambacho kinahitajika zaidi ili tuweze kutatua changamoto zinazohusiana na maswali haya ni kutafuta hekima zaidi. Nimeweka mfano huu wa mbegu ili iwe rahisi sana kuhitimisha yale maswali matano ambayo tumekuwa tukiyajadili huko nyuma kama utangulizi. Swali la kwanza lilikuwa nasema sisi ni wakina nani? Tukichukulia kwa mfano wa hizi mbegu, kwa mfano umekutana na hizi mbegu, haujai kuziona sehemu yoyote, kujua utambulisho wa hizi mbegu itakuwa ni kazi sana. Lakini ili tuweze kujua utambulisho wa hizi mbegu tunahitaji kuziweka kwenye mazingira sahihi. Ukichukua mbegu hii kuiweka kwenye mazingira sahihi, maana yake itatoa kitu kilichomo ndani. Kwa hiyo kile kitu ambacho kitatoka ndani ndicho ambacho kitatusaidia kuweza kujua utambulisho ambao ulikuwa umefichika ndani ya hizi mbegu. Kwa mfano tukachukua mazingira sahihi, tukaweka mbegu ya embe, na tulikuwa tufahamu badala ya kuweka hiyo mbegu itachukua, baadaye itatoa mti, mwisho wa siku itakuja itatoa matunda. Kwa hiyo yale matunda ndio yatakayotuwezesha kusema hii ilikuwa ni mbegu ya maembe. Hivyo hivyo kwenye parachichi, hivyo hivyo kwenye matikiti maji, hivyo hivyo kwenye mahindi, hivyo hivyo kwenye maepo, hivyo hivyo kwenye maboga, na hivyo hivyo kwenye maalizeti. Kwa hiyo unapochukua hivi vitu unaviweka kwenye ardhi au unaviweka kwenye mazingira sahihi, utambulisho yumo ndani unatoka natural au unatoka kiasili. Hivi ndivyo ilivyo kwenye maisha hata ya wanadamu. Kila mwanadamu ambaye anakuja hapa duniani amekuja na utambulisho wa kiutofauti kabisa na mtu mwingine. Ili tuweze kupata utambulisho ambao umefichika ndani ya mwanadamu anahitaji mazingira sahihi, na mazingira sahihi ambayo mwanadamu aliumbiwa aweze kuishi ili aweze kutoa utambulisho wa kweli ambao umefichika ndani yake ni mazingira yaliyo na maarifa ya kweli, ni mazingira yaliyo na maarifa sahihi, ni mazingira yaliyo na maarifa ya ujuzi wa mema.
Kwa hiyo mwanadamu anapokuwa kwenye haya mazingira, manake asili iliyofichika ndani inaanza kutoka, na hiyo asili ikishatoka ndiyo inakuwa rahisi sisi kuweza kutambua kuwa ndani ya huyu mtu kulikuwa na utambulisho huo. Swali la pili lilikuwa linasema tumetoka wapi, ili tuweze kujua chanzo cha hizi mbegu. Ukiangalia chanzo cha hizi mbegu, maana zimetoka ndani ya mbegu. Tukienda ile mbegu ya kwanza kabisa ilikuwa imetoka wapi? Hili ni swali gumu sana ambalo watu wamejiuliza, watu wengi sana wamejiuliza, je, mwanzo wa vitu vyote ni nini? Lakini kama tulivyotangulia kusema huko nyuma, sayansi imeweza kuhakikisha au imefanya tafiti na kuja kugundua kwamba vitu vyote ambavyo tunaviona katika hii dunia vimetoka ndani ya akili. Vitu vyote, kwa maana hiyo vitu vyote vilivyopo katika hii dunia au vilivyopo katika ulimwengu, ndani yake vimebeba maarifa, ndani yake vimebeba hekima, ndani yake vimebeba ufahamu. Na moja ya sheria ya hivi vitu lazima vitoke ndani ya akili. Kwa hiyo wanasayansi wameshakubaliana kwa uumbaji ambao tunauona ndani yake umebeba hekima, ndani yake umebeba maarifa, na ndani yake umebeba ufahamu. Na wanasayansi pia wameweza kusema hivi vitu haviwezi kutokea tu kwa bahati mbaya, lazima vitoke ndani ya akili ya mtu, lazima vitoke ndani ya akili. Lakini ukisoma Biblia imeeleza kwa uwazi zaidi kwamba Mungu aliumba ulimwengu. Mungu aliumba kila kitu ambacho tunakiona kupitia hekima, kupitia maarifa na kupitia ufahamu. Hata ukisoma pale Mwanzo, Biblia imeeleza kwa uwazi kabisa, hapo mwanzo maanake hakukuwa na kitu. Hakukuwa na kitu katika ile dunia ya mwanzo ambayo Mungu ndio alianza taratibu za uumbaji. Katika ile dunia hakukuwa na kitu chochote, lakini ukisoma matamshi ya kwanza kabisa, Mungu alisema na iwe nuru. Nuru ambayo ilikuwa inazungumziwa pale sio nuru ya jua, kwa sababu jua lilikuja kuumbwa siku ya 4 na nuru ambayo ilizungumziwa pale ilikuwa ni siku ya kwanza. Kwa hiyo wanasiolojia, watafiti wanasema nuru ambayo ilikuwa inazungumziwa pale ilikuwa ni maarifa, ilikuwa ni ufahamu, ilikuwa ni hekima. Kwa hiyo ile hekima au ile maarifa ndio yalianza kuumba vitu vyote ambavyo tunaviona sasa hizi. Mungu alivyoanza kutamka kusema kitokee kitu fulani, maanake ile hekima, yale maarifa ambayo Mungu aliyatamka kwamba iwe nuru, ndio yalianza kuumba vitu vyote ambavyo tunaviona. Kwa hiyo hizi mbegu zimetoka wapi? Maanake hizi mbegu zimetoka ndani ya akili ya Mungu, zimetoka ndani ya moyo wa Mungu, zimetoka ndani ya mpango wa Mungu ambao alikuwa nao pale alipokuwa anaiumba dunia. Kwa hiyo swali la pili ambalo lilikuwa linauliza tumetoka wapi au hizi mbegu zimetoka wapi? Maanake hizi mbegu zimetoka ndani ya akili ya Mungu. Ulikuwa ni mpango kamili wa Mungu kuweza kuumba hivi vitu. Tukirejea lile swali katika maisha ya mwanadamu, sisi tumetoka wapi? Kama kanuni hii tulivyosema kuwa kila kitu kilichomo katika uumbaji ndani yake kimebeba maarifa, kimebeba hekima, kimebeba ufahamu, na hivi vitu lazima vitoke ndani ya akili, lazima vitoke ndani ya akili. Na ukisoma kwenye Biblia imedhihirisha kabisa kuwa Mungu aliumba ulimwengu, aliumba kila kitu kupitia hekima, maarifa na ufahamu. Hii inamaanisha binadamu wote tumetoka ndani ya akili ya Mungu, tumetoka ndani ya moyo wa Mungu, tumetoka ndani ya mpango wa Mungu. Maana hapo mwanzo Mungu alikuwa na mpango wa kuweza kuumba mwanadamu. Kwa hiyo wanadamu wote ambao tunawaona wametoka ndani ya akili ya Mungu. Tukija swali la tatu tunasema kwa nini tupo duniani? Ukija kwenye hizi mbegu tukiziambia hizi mbegu kwa nini ziko duniani, kila mbegu hapa iko duniani kwa ajili ya kusudi lake maalum. Na kusudi lake ni kuweza kutoa virutubisho, ni kuweza kutoa matunda kwa ajili ya kuweza kusaidia mifumo iliyomo ndani ya mwili wa mwanadamu iweze kufanya kazi kwa ufanisi, iweze kupata nguvu na iweze kujilinda dhidi ya magonjwa. Haya ndiyo makusudi makuu ya haya matunda. Kwa nini haya matunda yako duniani? Yako duniani kwa ajili ya kutoa virutubisho,
na hivyo virutubisho ni muhimu kwa ajili ya kujenga mifumo ya mwili wa mwanadamu. Pia moja ya vitu ambavyo vinazalishwa matunda, hivi vitu vinavyotoka ni hewa ya oksijeni. Pia kwenye moja ya vitu ambavyo pia vinazalishwa hizi mbegu zinapokuwa mpaka kuwa miti, tunapata kuni ambazo tunazitumia kwa ajili ya kupata nishati na hiyo nishati tunaitumia kwa ajili ya matumizi mbalimbali. Tukirudi sasa kwa mwanadamu, kwa nini mwanadamu yuko duniani? Mwanadamu yuko duniani kwa kusudi moja, na kusudi hilo ni kuweza kutoa maarifa, ni kuweza kutoa hekima, ni kuweza kutoa maarifa ili yaweze kutumika kwenye mifumo ambayo inaendesha na kuongoza maisha ya wanadamu. Tunaishi kwenye ulimwengu, tunaishi kwenye mifumo. Kila mwanadamu ambaye yupo katika dunia yupo ndani ya mifumo, na hii mifumo inahitaji maarifa, inahitaji hekima, inahitaji ufahamu ili iweze kuendeshwa, ili iweze kufanya maisha yawe na mpangilio, ili iweze kufanya maisha yawe na utaratibu, ili iweze kufanya maisha yawe na amani. Pia hii mifumo ipo kwa ajili ya kuzalisha vitu mbalimbali ambavyo ni muhimu sana katika uwepo wa mwanadamu. Kwa hiyo, na ili mifumo iweze kuendeshwa inahitaji vitu vitatu. Ili mifumo iweze kujengwa, ili mifumo iweze kuimarishwa, ili mifumo iweze kufanya kazi kwa ufanisi, inahitaji vitu vitatu vikuu. Ingawa kuna vitu vingi ambavyo mifumo inahitaji, ila kuna vitu vitatu ambavyo ni vya msingi ambavyo mifumo inahitaji. Kitu cha kwanza, mifumo inahitaji maarifa. Kitu cha pili, mifumo inahitaji ufahamu. Kitu cha tatu, mifumo inahitaji hekima. Na hivi vitu vyote vinatoka ndani ya akili zetu. Kwa hiyo, kwa nini tuko duniani? Tuko duniani ili kutoa hekima, ili kutoa maarifa kwa ajili ya kuleta maisha bora kwa watu, kwa ajili ya kuleta amani kwa watu, kwa ajili ya kuleta utulivu kwenye maisha ya watu. Swali la 4 lilikuwa linasema tunaweza kufanya nini? Tukienda kwenye hizi mbegu zinaweza kufanya nini? Ili swali linalenga zaidi uwezo wa asili ambao umewekwa ndani ya hizi mbegu, ili uziwezeshe hizi mbegu ziweze kutimiza lile kusudi la kwa nini ziko duniani. Tumeshaona hizi mbegu zipo kwa ajili ya kuweza kutoa matunda ambayo ndani yake na virutubisho, na hivyo virutubisho vipo kwa ajili ya kujenga miili yetu, vipo kwa ajili ya kuimarisha kinga za miili yetu, ziko kwa ajili ya kuweza kufanya miili yetu iwe na nguvu. Kwa hiyo ili mbegu hizi ziweze kutimiza ile kusudi, ndani yake zimewekewa uwezo, ndani yake zimewekewa mfumo wa taarifa, na huo mfumo wa taarifa ndio unaoongoza hatua zote na mipangilio yote, ili kutoka kwenye mbegu ili kwenda kutoa mti ambao umefichika ndani ya hizo mbegu, na ndani ya huo mti ndio kuna matunda. Kwa hiyo hizi mbegu zinaweza kufanya nini? Maana yake ni uwezo wa asili ambao umewekwa ndani ya hizo mbegu. Ukija kwa wanadamu tumeshasema kusudi lao. Kwa nini wako hapa? Kwa nini binadamu yuko duniani? Binadamu yuko duniani ili kutoa maarifa, ili kutoa hekima na kutoa ufahamu. Kwa hiyo ili tuweze kutoa hivi vitu, Mungu ndani yetu alishaweka uwezo. Mungu alishaweka akili. Akili zina uwezo wa kuzalisha maarifa mengi, akili zina uwezo wa kuzalisha ufahamu, akili zina uwezo wa kuzalisha hekima. Akili pia zina uwezo wa kuhifadhi hekima, zina uwezo wa kuhifadhi ufahamu, zina uwezo wa kuhifadhi maarifa mengi sana. Kwa hiyo pia akili zina uwezo wa kuchukua maarifa, wa kuchukua taarifa kutoka kwenye mazingira na kuzigeuza kuwa maarifa, na haya maarifa ndiyo yanayotuwezesha kutimiza kusudi letu katika ulimwengu. Kwa hiyo uwezo tuliowekewa ndani ya akili, tuliowekewa ndani yetu ndio huu, na huu uwezo upo kwa ajili ya kutuwezesha tuweze kutoa hivyo vitu vitatu ambavyo vinatusaidia kuweza kutimiza makusudi yetu, kwa nini tupo ulimwenguni. Swali la mwisho ni swali ambalo linasema tunaelekea wapi? Swali la tunaelekea wapi manake ni swali la hatima. Ukiangalia hatima ya hii mbegu, manake ni kuja kuwa mti ambao unazalisha matunda. Hatima ya hizi mbegu, hatima ya kweli ya hizi mbegu ni kuja kuwa misitu ambayo inazalisha matunda ambayo hayatakuwa na mwisho. Pia ukija katika maisha ya mwanadamu, hatima maisha ya mwanadamu ni nini? Hatima ya maisha ya mwanadamu manake ni kuja kuwa mti mrefu,
na kuja kuwa mkomavu katika kutoa maarifa, katika kutoa hekima, katika kutoa busara, katika kutoa kanuni, sheria, taratibu za kimaadili ambazo zinatumika kuweza kuboresha ulimwengu, kufanya ulimwengu kuwa mahali salama, kufanya ulimwengu kuwa sehemu ambayo kila mtu atafurahia na kila mtu ataenjoy kuishi katika ulimwengu. Kwa hiyo hii ndiyo summary ya maswali matano yanayohusiana na uwepo wa mwanadamu katika hii dunia. Hapo kuna kitu kimoja nilitaka tujifunze na chenye cha muhimu sana. Kumbuka, kila mwanadamu ambaye anakuja duniani anakuja kama mbegu, na ndani ya hiyo mbegu manake kuna msitu. Ndani ya hiyo mbegu manake kuna msitu wa miti ambayo ndani yake ina matunda. Kwa hiyo mbegu hapa tunayozungumzia ni mawazo. Mawazo yaliyopo kwenye akili zetu yana uwezo mkubwa sana wa kuweza kuzalisha mifumo ambayo ikawa na mamilioni ya watu ambao wanafanya kazi. Fikiria kwa mfano mawazo kama ya kwanza ya mtu alianzisha internet. Fikiria mawazo ya kwanza ya mtu kabisa alianzisha akili mnemba au akili bandia. Haya yalikuwa ni mawazo, lakini baadaye yamekuja kuzalisha mamilioni na mamilioni na mamilioni ya mawazo. Kwa hiyo kama vile mbegu ilivyo na uwezo wa kuweza kutoa msitu wa matunda ndani yake, ndivyo mawazo yalivyo na potential ya kuweza kutoa mawazo mengine mengi ndani yake. Kwa hiyo kila mwanadamu sasa ambaye anakuja duniani anakuja na mawazo. Hivi ndivyo namna ambavyo kila mtu anayaona mawazo kwenye akili yake. Mtu wa kwanza namna anavyotazama mawazo, anatazama tu kama mawazo. Tukichukulia sasa mfano wa mbegu, ukimchukua mtu ukamwonyesha mbegu ukasema ni nini, atakwambia hii ni mbegu. Manake anatazama, yani anatazama kitu kwa kutumia macho yake ya nyama, atazame kitu kwa kutumia ule uwezo ambao uko ndani yake. Mtu mwingine ukimpa mawazo anakuwa anaona nini? Anakuwa anaona maarifa, anaona ili wazo tunaweza tukaligeuza likaweza kutumika kufanya kitu hichi na hichi na hichi na hichi. Manake ana uwezo wa kuchukua ile wazo na kuweza kuzalisha maarifa. Ni sawasawa na mtu mwenye mbegu. Mtu anaweza achukue mbegu, ukimpa mtu mbegu unaona nini? Anakwambia mbegu naona mti huu, naweza nikakata kuni, labda naweza nikakata mbao, naweza nikafanya hivi na hivi, ikanitumia kwa ajili ya kuweza kupata kipato. Ni sawasawa sana mtu ambaye anakuwa na mawazo. Mtu anaweza kawa na mawazo kwa nikiwa na mawazo haya naweza nikafanya hivi, naweza niyafanye nikapata maarifa, nikapata ufahamu, nikapata ujuzi, na nikatumia ujuzi kwenda sehemu watu wakaniajiri, na baadaye nikaanza kupata kipato. Mtu mwingine ukimpa mbegu au ukimpa mawazo ukamwambia unaona nini, atakwambia anaona biashara au anaona bidhaa zikizalishwa kutoka kwenye lile wazo. Ni sawa sana mtu ambaye umempa mbegu. Mtu mwingine ukimpa mbegu anaona nini? Anaona mti ambao una matunda ndani yake. Mtu mwingine ukimpa mbegu unamwambia hii mbegu umeona nini? Anakwambia ameona msitu ndani yake. Huyo ni mtu ambaye anakuwa na upeo mpana, anakuwa na maarifa mapana sana, ufahamu mpana na uelewa mpana sana wa maisha na ni namna gani kanuni za asili na za maisha zinavyofanya kazi. Ni sawa sana mawazo. Ukimchukua mtu mwingine ukampa wazo, lile wazo kwa sababu ya uelewa mpana alionao, kwa sababu ya maarifa mapana alionayo, kwenye lile wazo anakuwa anaona vitu vingi sana, anakuwa anaona mifumo ya mawazo mengi sana ambayo yanaweza yakajitokeza ndani ya lile wazo awali kabisa ambalo lilikuwa ndani ya akili yake. Kwa sasa tukirudi kwenye jamii sasa, tunasema jamii inahitaji kufundisha watoto, inahitaji kufundisha vijana kabla ya kutumia teknolojia hizi. Kumbuka tulikuwa kwenye teknolojia za akili mnemba na ni namna gani teknolojia za akili mnemba zinavyoweza kuharibu
namna vijana watoto wanavyoweza kuyajibu yale maswali matano. Na ili uelewe vizuri, ni vema uende, kuna video za utangulizi, kuna sehemu ya kwanza, sehemu ya pili, sehemu ya tatu. Zitazame zile video zote, utakuja utaelewa vizuri. Kwa hiyo elimu ambayo inapaswa kutolewa kwa watoto na vijana ili iweze kuwasaidia sana kuweza kuishi katika dunia ya artificial intelligence, dunia ya robot, tunasema ni elimu kama mwanadamu. Na hivi vitu vyote tutakuja kuvielezea kwa undani zaidi. Thamani ya maisha ni nini? Kusudi la uwepo wao ni nini katika dunia? Pia watoto inatakiwa wafundishwe, vijana wafundishwe nguvu ya akili ya mwanadamu. Vitu vyote tunavyoviona vimetoka ndani ya akili ya mwanadamu. Akili ya mwanadamu ndiyo chanzo, akili ya mwanadamu ndiyo mwanzilishi, akili ya mwanadamu ndiyo iliweka misingi na kujenga vitu vyote ambavyo tumeviona katika dunia. Hata hizi pesa ambazo tunazitafuta, haya ni mawazo ya watu ambayo walianzisha kutoka ndani ya akili zao. Kwa hiyo akili ndiyo kila kitu. Vijana au watoto inatakiwa wafundishwe nguvu ya akili. Fundishwe nguvu ya akili, maanake watalinda akili zao, watalisha akili zao taarifa nzuri, maarifa mazuri, watalisha akili zao na video nzuri na kila aina kitu ambacho kinaingia ndani ya akili zao, watalisha vitu vizuri. Pia watoto inatakiwa wafundishwe wajibu wao katika dunia. Wafundishwe wajibu wao ni kujenga dunia iliyo bora. Watajengeje dunia iliyo bora? Watajenga dunia iliyo bora kwa kwanza kuwekeza maarifa, busara, hekima na uelewa na ufahamu ndani ya akili zao. Kwa hiyo kwa kutoa hitimisho tunasema kabla ya kujenga mashine zenye akili lazima tuanze kujenga mwanadamu. Kwa hiyo kabla hatujaanza kujenga teknolojia, kabla hatujaanza kujenga nchi, kabla hatujaanza kufanya kitu chochote, inatakiwa kwanza tuanze kujenga akili ya mwanadamu ambayo itakuwa na hekima. Asanteni sana. Siku ya leo naishia hapa. Video zinazoenda kufuata tunaenda rasmi sasa kwenda kuchimbua kwa undani maswali matano, maswali ambayo yanahusiana na uwepo wa mwanadamu. Usikose video zinazofuata. Kwa hiyo unaweza ukalike, unaweza ukashare, unaweza ukacomment nini umejifunza katika mwanzo au utangulizi wa haya maswali matano ambayo yanahusiana na maisha ya mwanadamu. Asanteni sana kwa kunisikiliza.